kwa sababu wanaweza kuiba kutoka kwako. Saa nyingine unahitaji kuzingatia, kama wewe unaenda kuandika hadithi kubwa, ni ushiriki wa makanisa na mashirika yasiyo ya kiserikali katika jamii zetu. Wao hutumika kama miili moja kwa moja ambapo pesa haramu zinatoka. Jamii za kimataifa kuja nchini na kutenganisha jamii hizo. Hivi sasa tunarekodi kwamba Henry Ford Foundation alitoa si chini ya dola milioni 3 hadi 4 za Marekani katika baadhi ya akaunti za watu Tanzania. Kisha wakaanza kuuza hadithi, hebu nenda na kuchoma mitaa, hebu anza kuchoma hili na hili, na hao wanaoendesha mashirika yasiyo ya kiserikali msingi wa LGBT kwa msichana, kwa nini, lakini kweli kile wanachotaka si suala la haki za binadamu, lakini ni moja kwa moja ambayo ni CIA na maslahi mengine ya kisiasa katika kambi ya maadili wetu wa kisiasa, ambapo wanaweza kuweka njia ya fedha na kusababisha matatizo haya kutokea. Unajisikiaje unatembea mtaani unagundua vijana wanaoendesha migomo wanakaa kwenye hoteli ya nyota 5, wakati wewe ukiwa mtaani unapigwa? Wanaweka ajenda na kuweka kwenye mitandao ya kijamii, wanatoa pesa kwenye vyombo vya habari na kusambaza kwenye makundi ya WhatsApp, kuja na aina zote za majina ya Gen Z, kizazi hiki, hakuna kura, hakuna nini, hakuna mageuzi, na wanahamasisha jamii kwenda barabarani na kuchoma, alafu wanapigwa, wengine wanapigwa risasi na wao wanakufa, lakini jioni wao wanakula pizza na wanakunywa champagne zao katika hoteli. Wanaishi Los Angeles, wanakaa California, wanakaa Atlanta. Hiyo inakufanya ujisikiaje? Mimi wanasema kwa njia yoyote sisi tunahalalisha mambo mabaya, kwamba serikali inaweza kushiriki kwa hivyo vyote. Hapana, ni kosa kwamba baadhi ya watu miongoni mwetu ambao wanadai kufanya kazi za kijamii waliovaa kama angels kwa kweli hawafanyi kazi yoyote ya NGOs, lakini wanafanya kazi ya kupindua ili kudhoofisha demokrasia zetu, ili kuharibu maendeleo yetu. Nafikiri ni lazima kusema ni haki kwamba sehemu ya uandishi wako kutembelea haya mashirika ambayo hujiita NGOs na kuangalia wanachofanya, kwa nini wamekubali kufanya. Na ningependekeza hili kwa serikali, kama ningekuwa kwenye serikali ya Tanzania, kwamba mashirika yote yasiyo ya serikali yafungiwe na lazima kuja na usajili tena na kueleza kusudi la kuwepo kwao, na watakapokuja kujiandikisha lazima walete bajeti yao. Tunataka kuona wanapotoa fedha zao na kwa nini wakupe fedha zao na kwa nini utumie fedha zao. Nadhani ni hadithi nzuri kwa ajili yetu kama waandishi wa habari kufanya ufuatiliaji na kushauri serikali yao kama ni lazima, ili serikali kuja na sera itakayoweza kulinda ustawi wa watoto wako. Nadhani hiyo ni muhimu sana. Hebu tuangalie NGOs wanaonekana kama mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini naweza kukuuliza kitu. Jinsi gani wanaweza kuwa shirika lisilo la kiserikali? Wanapokea fedha kutoka kwa serikali na wao wanakuja kueneza kwenye serikali nyingine. Ni sehemu gani kati yao ni serikali? Ni serikali kwa serikali, na mashirika mengi yasiyo ya serikali wamekuwa wakitumia kama vituo vya ufuatiliaji. Nenda katika jamii, angalia watu wanafanya nini na kupata takwimu, kupata taarifa na kuwapa chakula cha magharibi, na wao wanafanya kama kutoa taulo za kike kwa wanawake, kulipa 2 3, kulipa ada kwa watoto 4, lakini kufuatilia mnyororo wa pesa utakutana na ushetani katika maelezo. Asante.